tukitaka haki yetu kikatiba, lazima tujiandikishe kama wapigaji kura, kwa sababu tutaongea na tutaambia mheshimiwa makao, tunataka hii. Tutaambia wavinya akiwa kama, na tunataka hii, na kama kura zetu wapiga ziandikisha katika ile kaunti ambayo wako ama ile constituency ambayo mheshimiwa yuko, tutakuwa tunawadanganya. Mimi ningependa kuambia hii, wakati huu tuko na experience, miaka ambayo imeisha tuko na experience. Labda ndugu yangu alisimama, labda baba yangu alisimama, lakini wakati tulipitisha katiba tukasema yes, na tukakata resources. Kila kaunti iko na resources, kila kaunti inagawa resources kulingana na mipaka yake. Na tusikidanganye, mimi nataka tuongee ukweli. Hata kama ndugu yangu ni mbunge wa Kajiado East, ni mbunge wa Kajiado North, hakuna vile atakuja kujengea shule ya Makasi Primary School Kasoito na Oloshaki. Hakuna. Nataka tuongee ukweli kwamba hao watu ni ndugu zetu, tunawapenda, tunawatakia kila laheri, na tutawaombea Mungu watusaidie hata bila kuwapigia kura, kwa sababu sisi tuko katika sehemu nyingine. Ningependa, kwa sababu hata IBC sasa imekuja kupaka kwa mlango, mimi nawaomba, kama unajua kwamba kura yako ulienda kwa sababu ya sababu moja ama nyingine, viongozi ndio hawa, viongozi ambao wanatubadilishia maendeleo ndio wako hapa. Hakuna njia tutawachagua hawa viongozi bila kuwapigia kura. Emesema ndio namba. Yaani ndio magaone ndio rohia ndeti. Kage roku tujenge ndio. Mende hiyo shoki kura. Mende hiyo basari. Mende hiyo project. Mende hiyo ndio mlanyo barabarani. Mende hiyo sema nyewe. Aliendesha it's a school this year they are doing form 4. Yeah. Ama kweli si watoto wale ambao wanasoma katika ile shule. Ni watoto ambao ni mandugu zetu ambao wote almost 3/4 wanatoka katika Kajiado County. Lakini mwenye kujenga shule ni nyinyi. Ndio. Viongozi ambao tumewachagua hapa. So saa nyingine tuangalie vile tunafanya mambo. Na afadhali tuwaeleze ukweli.